Ameshafikia huko. Hivi ni nani aliyekuambia kama mimi nina shida ya kuolewa? Unajua, kwani kuna ubaya gani? Wewe ni binti ambaye umeshapevuka sasa. Fursa iliyopo sasa kwa wewe binti uliyepevuka ni kuolewa, kuwa mke wa mtu, kisha mama wa familia. Hata vitabu ndivyo vinavyoagiza. Na kama hiyo ni fursa, kwa nini usingempa dada yako ili upate thawabu? Unajua jambo la kuoa au kuolewa ni juu ya watu wawili waliopendana. Bobani amekupenda wewe. Ninachokifanya mimi ni kuunganisha kati ya familia yako na familia ya Bobani ili alichokipanga Mwenyezi Mungu kikamilike. Hebu sitisha haraka huo mpango wako wa kutaka kuniingiza katika utumwa wa fikra na mateso ya moyo. Kama utahisi kuniletea mwanaume mimi ni baraka, nenda kampelekee shangazi yako. Yaani muonekano wako auendani kabisa na matendo unayoyafanya. Nikufundishe kitu? Kwa mwanaume ni bora kuwa chenga chenga kuliko kuwa mchele mchele. Mambo mpenzi. Oh Mario. Naomba niwe peke yangu kwa muda huu tafadhali. Kulinga kafesi bazaina mbomu. Kwani tunagomvi gani mimi na wewe? Kama ulikuwa ujui, kipindi wewe haupo, niko sawa kabisa pale. Na ndio maana hata unyoji wangu haukuwa furaha zaidi. Mimi nafikiria wengi juu yako. Baya ya kunyonyesha upendo. Hivi Chanuo, kwa nini mimi na wewe tusifunge ndoa? Vipi mpenzi, mbona? Mtawana mje kutupa kesi sisi nyie. Utakufa wewe, panya wewe. Unafikiri kila siku ni Jumamosi? Shauri yako. Wewe mfanye mbamba kama mkono wa Yesu. Nitakufanya nini wakati kata kama mwenyewe? Una lolote donge tu. Kashale. Sasa angekuwa angetaka mwenyewe angekupa kipigo. Kile kidevu chake utafiu magongwa na gari. Wale. Yeye ndio mapenzi yetu tuliyojichagulia. Kupigwa mimi. Ashavani mimi mnaita ujumbe wa nyumba 50. Umbea tu. Hapo tumenusuru maisha yako. Kima wewe. Unapaswa utushukuru. Unafanya macho kama dungu la goroli. Kasha elewa wewe. Na mimi nataka elewe. Siku ile alipata bahati tu. Na asifanye kama mume tena. Hivi unafikiri hapa kilabuni hapa nani asopiga Chanuo hapa? Wengine tunakausha tu. Yaani wewe umebebwa alafu unaomba na jiwe. Shingo kama ngamia wa mtume. Pole, lakini mimi mpaka sasa sioni sababu ya wewe kupinga vikali swala la ndoa wakati hauna dosari yoyote ile. Kawaida ukiona machozi yanatoka ujue basi moyo unatafsiri maumivu. Mimi nafurahi sana nikiona watu kwenye ndoa, lakini furaha hiyo hainishawishi kabisa mimi kuingia. Hapo ndipo naposhindwaga kukutafsiri katika hicho unachozana. Hebu nijuze, kwa nini hasa upende kusikia neno ndoa? Maana hii ni mara ya tatu sasa jambo hili linajitokeza upande wako na kulipiga vita. Mpaka babu yako ametamka kuwa hataki kukanyaga kwa mzinifu. Cha kujifunza ni kwamba wanaume ni watu wajanja sana.
kwanza nikupongeze kwa kujizatiti kwamba unataka kumbadilisha Shanuo endapo atakubaliana na ombi lako la kutaka kumuoa. Wewe sio wa kwanza kumtaka binti yangu. Wapo wengi waliomtaka lakini akakataa, tena kwa matusi zaidi ya hayo. Na hayo yote yametokea baada ya kupata matatizo. Kwani ni kipi hasa kilimpata Chanuo kiasi kwamba akisikia neno ndoa tu anabadilika na kuanzisha vita? Unapoyaona maisha ya binti yule hayana tofauti na maisha ya mwanangu Siawezi, ambao yeye ndo mama yake mzazi. Sijui nianze wapi kwa hadisia. Maana yake katika magumu ambayo yameacha simulizi ya kuonya katika ulimwengu huu, basi hadisi ya Chanuo nayo imo. Aina nyingi za tabia kwa mwanamke endapo anakuwa katika hali ya ujauzito. Mimi ni kuhakikishie tu kwamba atabadilika kujifungua. Hili la mabadiliko katika kipindi hiki cha mimba ni kweli kabisa. Lakini sasa nitavumilia hili. Na akipata mimba nyingine je? Inawezekana mtoto wa kwanza akakusumbua namna hiyo. Lakini mwingine akawa anakupenda kuliko unavyozani. Yani hapo ndo lazidi kupata tabu ya. Yani inafika wakati hata natamani ajifungue tu hata njiti ili niepukane na mateso haya. Usifike huko. Hiyo ni hatua ya mwisho kimaamuzi. Kufanya hivyo kwa mtoto wa kiume ni kushindwa kukabiliana na changamoto. Haya yote amini yataisha tu. Sawa bwana. Umefanikiwa? Ndiyo. Ila ndugu yangu, kwa maswaibu ambayo anakukuta, itabidi uende ukatoe taarifa kwa ndugu zake mapema. Kufanya hivyo itakusaidia hata litakapotokea tatizo kubwa. Ndoa yangu imeanza mikosi tangu zamani. Mimi kuna baadhi ya ndugu wa mke wangu na mimi picha mbili tofauti. Yaani huwezi kuamini, hata marehemu mama yake hakuwahi kukanyaga kwangu mpaka umauti unamfika. Sasa wewe unafikiri utafanyaje? Leo amekupiga na chuma cha kichwa kipindi umelala. Kesho akikuchinja je? Hapo ndo kichwa kinazidi kuniuma. Kwa sababu kadri mimba inavyozidi kukua na mimi ndo nazidi tukuteseka. Eh bwana, njoo nipe niende bwana. Thank you.
Hivi wewe unatumia akili za wapi? Eh? Chakula cha mchana unaleta saizi asubuhi. Ndio nini sasa? Lakini si unakumbuka daktari tulipokuwa kliniki alisema upendelee kula haya matunda ili kuepusha uzito kupungua. Kwa hiyo akisema hivyo, wewe ndio unafanya komoa tena. Au kwa sababu unafanya kazi sokoni ndio unazoa tu. Hebu naomba hela nikanunue vitafunwa mimi. Maana wewe unaona ushashiba. Lakini mbona unakosa adabu kiasi hiko? Eh? Hivi unajua matatizo ya jana yamepelekea mpaka mimi leo nimeenda hospitali. Kwa hiyo kumbe ulidhamiria mimi kutokula hapa asubuhi. Ndio maana ukaleta hapa kupika mchana, Ungebaki nayo tuone kama mimi nitakufa kwa njia ya siku moja. Malaba za asubuhi. Safi. Njema. Mimi nikubona kusubiri wewe ili nikutaarifu kwa naondoka. Kwani ungeondoka bila kunitaarifu? Mimi nisingejua kama umeondoka. Au ulikuwa unataka uache mzimu? Ona ulivyokuwa katili. Umeona vitu vimeanguka ndani, umeshindwa hata kuviokota, unaviangalia tu. Unataka usemwe ili unune. Muone vile bichwa hilo. Mimi nimeona hayo pengine ndio maamuzi ambayo anaweza kunisaidia. Kwa uamuzi huo utajikuta unaishia pabaya. Wewe nenda kwa babu yake atakupa mwongozo tu. Kuliko hivyo unataka kufikiria. Lakini sio kila maamuzi unatakiwa ulisi kutoka kwa ulio wakuta. Kuna maamuzi mengine unatakiwa ubuni ili uje kufundisha wengine. Oh. Lakini huo sio ubunifu fundishi. Huo labda tuite ubunifu adibishi. Kwa sababu kama utabuni hiko, alafu kizazi kikausudu na kufata ubunifu wako, utakuwa umeacha maangamizi makubwa sana kwenye dunia hii. Hoteli ya mbali bwana. Yaani bora ya ujinga wa kubuni kuliko ujanja wa kurithi.
Wewe vipi? Mr. Kula ubawa size. Unataka kula nini? Nataka udongo. Size gingira nani liko wazi? Alafu hapa pote nyumba zote ni za matofali. Kwani umesikia mimi nataka udongo huo? Kumbe mimi nataka udongo wa mvilingo. Sasa hizi unapatikana wapi? Eh? Alafu kama ulikopo unajua wewe unataka kula udongo si ungeuandaa? Unaona unavokosa adabu eh? Mbona mimi nimekuandalia chakula? Uwe Chanuo eh. Chanuo. Uwe Chanuo. Hebu nifungulie wana huku nje ni baridi. Sikufungulii. Mpaka ukatafute huo udongo. Na kuona sana unapenda kuthaminiwa wewe tu. Wenzako ah. Sasa leo ndo utaisoma namba. Yaani tangu umebeba mimba mke wangu, umeacha kabisa tabia za kibinadamu. Umeenda kuchukua tabia za kinega. Sawa, mimi kinega. Kinega ndio. Sasa wewe uliona wapi binadamu anataka kula mchanga? Unafanya nini hapo? Haina haja kumuuliza huyu mwizi. Naongea na wewe unafanya nini? Hapa natafuta udongo. Njoo hapa. Udongo? Njoo hapa. Usiku huu udongo. Kati. Udongo wa nini? Kuna juu. Ah, nimeagiza udongo sasa hivi. Udongo, udongo umeweka tanga. Udongo una mimba? Kuna juu. Wao jua sanga sasa hivi. Sasa sina. Sasa sikieni. Huu tunaenda kumpigia kati. Nyanyuka. Hebu kam kam kam. Kam. Udongo sasa hivi. Hivi mzee Nyonzo, unamwambiaga mjukuu kwamba anachokifanya hakina usawa wote ule kwa kafiri? Kwa nini simwambie? Alafu wakati mwingine mwanamke huambiliki na mwanamme mpaka apate mwanamke mwenzie. Kwa hiyo katika ukoo wenu ule hakuna mwanamke? Kuna ukoo unakosa mwanamke? Alafu nyie, haya mambo sio kuashikia bango wakati nyie mkuwepo. Hawa sio wadukuzi wa mapenzi, hawa ni mke na mume, mtambue, sio watu basi. Kwa hiyo kama mke na mumeo chochote kitakachotokea kiwe sawa. Ninachokiona kwa kafiri ana uvumilivu na masuala ya mimba. Vinginevyo asingeweza. Hayo ni mapungufu. Mwanamume atakiwa kuwa na dhaifu kama hizo. Wewe mzee Nyonzo nyamaza tu. Udhaifu kama huo hata mimi ninao. Wacha msingi toa hela hapa tukamtoe mjukuu wako basi. Haya ndio uliyoacha. Maneno ya kuongea unayo afu nataka uuzi saizi. Wewe vipi? Hii yote. Mimi si ndo ninaonihusu. Thank you.
bado unahitajika uvumilivu, hususan kipindi hiki cha mwishoni. Kuna wengine hawapendi kuoga, kuchana nywele, kusuka, yani hawajipendi. Kuna wengine wanakula sabuni, udongo na vingi visivyolika na watu wa kawaida. Wengine visilani, jeuli, matusi, kususa, kudeka, na wengine hawalali usiku. Wapo ambao wakiwa na mimba huwa hawawapendi watu, hata waume zao. Yani hilo darasa unalotoa mimi ndo limnichosha kabisa. Kiukweli mimi nampenda sana mke wangu, lakini hali ilipofikia sina jinsi zaidi ya kutafuta maamuzi ambayo yatasaidia nafsi. Nafikiri hapa kuna sindano tayari ushachoma. Ndio. Baada ya hapo utakuja ofisini kwangu. Unapofikiria anaweza kabadilika. Wapo wanawake ambao mimba zao za pili huwa hawana tatizo. Hawana tofauti za mjamzito na akiwa kawaida. Tofauti zao ni tumbo tu kujazika. Huwa wasafi na ni wenye upendo paka wanapojifungua. Yaani sio kazi kuifanya milioni ikawa laki. Kazi ni kuifanya laki ikawa milioni. Mimi siamini katika hilo dhidi ya mke wangu. Ninachokuomba wewe fanya nilichokuagiza, na kama kuhusu ni gharama, mimi nitagharamia tu. Pole. Tumeishiwa. Pitia hapo nje, chukua chenji yako, nenda pharmacy kwa hapo nje utanunua, sawa? Pole. Na pesa umeishiwa. Vipi? Ushapata dawa? Sawa. Hebu njoo kwanza. Hali ilipofikia, sidhani kama mume ana uwezo kufanya maandalizi ya mtoto ajaye. Na kufikia hatua hii ni hatari zaidi kuliko unavyodhani. Mimi nakuelewa mama. Na kweli nitajirekebisha. Hivi vitu vinaweza kuzuilika kabisa. Na usipofanya hivyo, unatengeneza matatizo wewe mwenyewe. Chanuo. Abe. Hebu mfanye kafili awe mume. Achana na haya mambo kutiana hasara kiasi kwamba mpaka nakuchukia. Sawa mama. Yale yote uliyomwelekeza kwake ni bure tu. Msaada pekee wa wewe kunisaidia mimi ni kumuondoa kizazi cha Nuo pindi atakapojifungua. Basi. Lakini kinyume na hapo, haya yatajirudia tu. Hivi wewe, ina maana utosheka nao mtoto mmoja atakayezaliwa? Kama nitahitaji kuzaa tena mtoto, nitazaa kwa mwingine. Sio lazima yeye. Mimi nikwambie kitu. Utakachokiweza wewe ni kubadilisha mlio wa simu yako tu.
kamwe huwezi kubadilisha mlio wa ng'ombe hata kama uwe mtaalamu wa mifugo. Vipi, mgonjwa anaendeleaje? Amepata matibabu. Ila ninachokielewa mimi, ile hali ya Shanuo imesababishwa. Kwa hiyo haizuiliki. Ni matokeo ya ghafla, sio kitu cha kukipanga. Kwa sababu ile ni mimba yake ya kwanza. Kama wanawake wote wakipata mimba watakuwa katika hali hiyo, basi kuna uwezekano mkubwa sasa wanaume wakakataa mimba wakasubiri mtoto. Lakini haya naona sana za mazeno hizi. Hebu jaribu kupambana na hasira zako wakati mwingine, kwa sababu mambo unayofanya hayako sawa mbele ya jamii. Leo hii mtoto watu amenusulika kufa, wewe unafikiri ndugu zake watakuelewaje? Msamee babu, sitorudia tena. Za saa hizi salamu sawa, usifanye tena, ni dhambi kubwa, utasababisha mfarakano wa pande zote mbili na hata marafiki. Sitaki. Umenielewa? Mheshimu mumeo. Usifanye ajute kukuoa. Mapenzi ni jambo mtambuka. Mume anataka malezi na sio mambo ya kiuni. Chips na mayai. Takula asubuhi. Unaona ushaanza jeuri zako eh? Mimi nakwambia ninaam saizi unaniambia asubuhi. Sasa saizi mimi hizo chips nazitolea wapi? Eh? Uza chips kwenye stendi kubwa na kesha. Yaani mimi saizi nitoke hapa niende Ubungo au Mbagala kwa ajili ya kufuta chips tu? Mbona unathamini vitu vya kijinga kuliko hali yangu? Na huu roho wako huu ndio unaleta madhara kila siku. Unanitukana eh? Mimi mbro, sasa mwenzangu usipokwambia wewe nikamwambia nani? Yaani sitaki kuamini kama umesahau kila kitu na umebeba kichwa cha mwenda wazimu kabisa. Ah, sasa ngoja nimwage maji kidogo lote tuone utalala wapi. Basi.
kama ulikuja ukaa nje jana. Nilizunguka sehemu zote usiku kucha, lakini nikakuta zimefungwa, hivyo nikaona bora nije nipumzike. Ninavyokujua ulivyokuwa na roho mbaya, huwezi kufanya hivyo. Kutokana na mtoto aliyezaliwa kuwa na tatizo kidogo la kiafya, hivyo hatutoweza kumruhusu kwa sasa mpaka afya yake itakapotengemaa. Haina tabu. Lakini pia nashukuru kwa msaada wako ulioonesha mpaka hapa tulipofikia. Ingawa sijajua lile ombi langu kama limefanyika. Limewezekana. Sasa hivi nafsi yangu iko huru kabisa kwa sababu kuna kidume kimesha wasili. Yaani hiyo ni fly muda mfupi. Sasa hivi utarudi tena kwenye mateso. Kivipi? Ujua mtoto si mwaka mmoja tu anakuwa. Alafu unatafuta mwingine. Sasa ujua huyu mwingine huyu. Mimi ndo nautabiri. Hizo ndoto achana nazo. Mimi ndo mlengwa na mimi najua nafanya nini. Na kuthibitishia nafsi yangu tayari imeshakuwa huru kabisa. Ah, baba nani? Mda si mrefu nitawatajia mwanangu anaitwa nani. Ila mnachotakiwa mjue sasa hivi, yani leo nitawapiga pombe mpaka raha. Aha. Mimi sijeke sukari wewe. Eh, basi tu hivyo tumetakuwa.
Yani pamoja na shida zote, lakini leo jiti zimemwagika, limebaki gani? Unamaanisha nini kusema hivi? Kiberiti kilichopoteza njiti uaga hakina thamani, hata kama kimebaki na baruti nadhifu. Ingawa ganda lake una uwezo wa kuligeuza kuni na ukaivishia baadhi ya mboga, lakini mimi naamini ganda udhalaulika. Usiongea hivyo kafiri. Sasa. Sio wa kwanza wewe kufiwa na wala usivuke mipaka. Mungu anaweza kukunyima unachopenda, lakini akakupa unachostahiki. Kipindi hiki ndio kipindi sahihi cha wewe kumpenda mkeo, ili mpange mipango yenu ya baadaye. Yaani mimi sijui kwa nini unazungumza hivyo. Aliyakuwa wewe haujai hata kudhubutu kuoa. Ngoja nikwambie kitu kimoja kauza. Kuoa tafasili yake ni mwanaume kukamilisha viungo vyake. Patikane kipisi tu kidogo dogo hivi cha mbao. Kwa sababu mwanamke ametoka kwenye ubavu wa kushoto wa mwanaume, na ndio maana hata maandiko yanavyosadiki kwamba mnakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo mwanaume yeyote asiyeoa wakati umri wake umefika utambulika kama mlemavu kwenye dunia hii. Nashukuru kwa somo lako. Lakini walemavu hao hao wanaweza kuwa na upeo mkubwa kuliko hata watu wazima. Hapa kuna siri nzito. Hapa kuna siri nzito sana ambayo wewe hujui. Mimi nasema limebaki ganda. Limebaki ganda.